subiri lakini sio sana. Sitaki kupoteza muda na zawadi yako Valentine. Hiyo ni perfume saa. Pia kuna iPhone. Sijawahi kutumia Bye. Yani katika siku ambazo umenifurahisha ni kuite sweetie, honey, baby dear. Majina yote yapo. Niko ni iPhone. Mungu tu akusaidie, akufanye uwe mwema sana, uzidi kuwa na upendo. Anyway, baby, kuna kesho nenda kukamalizia. Tena. Mimi nitakucheki kwenye simu. Sawa. Wewe tu nipe na mfuko, mimi nitaweka tu jumba juu, usijali. Tutaonana baadaye. Sa. Na kupigia simu bwana. Napenda sana. Na always na fight kwa ajili yako. Unajua wewe mtu wa kiume. Lazima ni fight kwa ajili yako. Sikia Valentine's Day. Ah, okay baby. So, fumba macho. Macho tena. Yes. Utakosa zawadi. Okay. Nimekuambia ufanyeje? Nifumbe. Fumba macho. Usifumbue mpaka nikwambie ufanyeje. Usifumbue mpaka nikwambie ufanyeje. Usifumbue wewe tu. Nimechoka. Umechoka? Fumbua macho. Wow, babe. Ita baby kwa herufi kubwa. Iyo mlima ni 6 ni maneno ya milioni 1 na laki 5. Hii pembeni saa hii saa inauzwa laki 8. Hizi pipi mlima ni 6 wanauza 25 moja. Hey, uko wewe nini? Tulia, nimenunua milioni hiyo perfume. Ukijipulizia hiyo unakaa mwezi mzima. Yaani mara moja tu kifua nguo itoke. Alafu kuna kile kitu ambacho dada wanatoaga roho zao. Unaona? iPhone. Milioni 1 na laki na nusu. Babe, iPhone. Ongea kwa sauti kubwa. Babe. Sema iPhone. iPhone. Ew. Are you serious? Mimi huyo, Mimi tu huyo. Babe. Zawadi gani bwana? Babe, unataka zawadi. Zawadi ya ajali timbani ni mwanangu. Wow, miwani sana taka zawadi. Haya, nyosha mikono. Zawadi kubwa.
Surprise! Baby, baby. What do you think, baby? iPhone! Yes, iPhone! Kuna perfume, big bomb, na sa. Unaviona? Unapenda mimi. Wewe umepata wapi? Babe, uniamini. Kwa? Kama. Umelala yo. Baba umelala wewe.